Nikisema UDA mnasema wera na wera. UDA! UDA! Bauga wera na wera mkauga besha muko. Wera na wera! Wera na wera! Hey! Hey! Adwane na wera! Mere akuo! Lame mere uye! Ene siya vila kara! Ene matuwa delia mtu magame ere magate! Magatwa delia maguta makonga yeto karbone kowera! Zabuli okedi ya gara wakira karae! Mako wakira adige chube! Na ento kawana mavera masyore! Gayare oke! Gayare oke! Na kemoge koyaka uya wetire buye takia ya! Siyati gari aziko yiko mula ila agato! Uwa yiko mula ila agato! Todia karama ime, todia mazamaki, wana rarela, wana higeru wanyoba, wana ziotale kerato, wana waki wana igato shukuru, modo oema zena mamodo akawaida, ida doe kaine, nina doe kaine, are zagi ya goko, nanewa William Samo, William Samo, wata niwana kula William Samo, ruto William Samo, ruto, Kura William Samoe, harabe, harabe, kiseria ni hasala mani kitenda wili, ni hasala mani kitenda wili, wapi ya kiseria, simuliona juzi, nilikuwa na kipesi na yule ya dameyesa na hilo baka saroa, nilikumejeresha siku mjeresha, nilikumejeresha siku mjeresha, sasa, Mzee akiza darudi amalizisha barudi. Amezimia tayari. Alikuwa akupana na yule mruto Jumaine. Ameandika barua. Amesema uliona ile debate tuliongea dakika 90 kama tunasimama. Mzee akusimia anaandika barua anasema ati akubaliwe kukaa chini. Eh? Hakuna. Hakuna. Tena anasema ati yeye kwa sababu ya uzee na kuchanganyikiwa na kusahau ati yakubaliwa akuje na Junaid Mohamed kumkumbusha ile maneno ameulizwa. Sasa wale wenye kupanga wamekataa, wamemwambia kuna kukaa chini, lazima usimame, wale wabaya hours wakenda waone kama uko na nguvu. Tena ameambiwa huwezi kuja na Junaid Mohamed, lazima ujibu maswali wewe mwenyewe tuone kama akiingia kwa hiyo sawasawa. Sasa mzee akuzimia amesema hata kuja, lakini hata kama hakuji William Ruto atakuwa huko na atapiga mapema. Harambe! Harambe! Si mzee akuzimia ametukana sisi, akasema ati wale tunavaa nguo ya mtumba tunavaa nguo ya maiti. Wewe mzee kitagawili, wacha madharao, wacha kutukana wa Kenya. Wewe ulizaliwa kwa utajiri, hatuvai mtumba ni kupenda ni kwa sababu ya shida. Umesikia bibi ya hiyo mzee amesema ati bwana yake akiwa rais atafunga makanisa dogodogo ya grao. Mimi nataka nikuambie mzee kitagawili, nikuambie leo mchana nikiwa hapa Kiserian, hakuna makanisa utafunga, hakuna mtumba utapiga marufuku, kwa sababu hutakuwa rais wa jamhuri ya Kenya milele milele. Harambe! Harambe! Sisi kitagawili ameharibu serikali yetu, akaroga Uhuru Kenyatta, akapandisha unga, akapandisha fertilizer, akapandisha gas, akapandisha bei ya kila kitu. Huyu mzee nataka tusaidiane na nyinyi tarehe 9 tuweke kwa humo. Let's praise him para kwa Obama. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Sasa mimi nauliza nyinyi, waje kidogo. Waje kidogo kijana, waje kidogo. Waje kidogo kijana. Mimi nauliza, ukisikia vile mzee wako na yule naongea, mara mtupa na mpaka kwa sisi, mara unataka kuvuka kanisa, ni uzee ama ni kuchanganyikiwa? Ni uzee ama ni kuchanganyikiwa? Hapo ni zote mbili. Uzee na kuchanganyikiwa. Kitagawili aende. Aende. Ama yoba ito.
Aingia singie.
Arambe! Arambe! Arkari mko tayari, mko tayari! Mmejipanga, mjajipanga! Ni UDA, si UDA! Arambe! UDA! Sasa watu wa Kisarian, ambao ni watu wa Arkari, sisi tunazidi kuwashukuru sana kwa vile ambavyo mmejitokeza kwa wingi. Mnapenda Jabaro Rere! Mnapenda Jabaro Rere! Mnapenda Ruto! Mnapenda Gavana Ruto! Mnapenda Gavana Pondu na Sangere! Mnapenda Saki! Ni moja mshipi ya UDA yetu, fanya kazi pamoja kama timu ya UDA. Asante sana. Tarehe 9 mwezi wa 8. Umeona kuna asante sana. Tuko na MCA wa Kikojite Sawaya mheshimiwa. Anatosha kwa shi. Aingie, aingie. Haya, haya, haya. Watu wa Kisarian mbona asifiwe? Naomba tusalimiane kwa ishara ya mkono, mbona asifiwe? Nikisema bottom tunasema ah, bottom. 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 Wapi kura ya Ruto, niende kwa mkono kwa Ruto. Kwa majina naitwa Moses Sawaya Kusero, MCA wa Kepeleke Ward hapa Kajiado West Constituency. Nimekuja kuomba kwa heshima na unyenyekevu wakazi wote wa Kajiado West hapa Don Bosco na polling stations zote za Kekonyoke Ward, mnipatie nafasi tuendelee kufanya kazi na gavana mpya anaitwa Katoo Walemetito. Mtanipatie nifanye kazi na Katoo. Haya, asante. Wapi wale wanasema Sawaya ingie? Sawaya, Sawaya, Sawaya. Mungu wabariki. Nakushukuru, Mungu wakubariki. Aduagele elia. Aduagele elia. Ni Mungu tuheka wana wapoto mamu. Wapoto mamu. Wa UDA. Mungu liwe wetu Katoo. Akoreto ekorea. Yoi tok tok miaka mirongo hili. Hego. Nesemo tuwe wetu ya kama Mungu mungu. Nani ya roe ya duwa itoela. Akare kameke biyashara. Nadari ukabila. Nani ya kumenya nadwa yoba itu. Doka kumwela nyele ni garanta. Ate mwagula Katoo. Maote mwagula yoba itu ni akura na jele ya liye. Na kika akura wega. Nini mwoka mwukone. Nikuwa hivu ya nalia. Nikuwa hivu ya nalia. Gawa nalwa wale kuwa eta uolenku. Nia damuwe nete nema. Nenguo. Na mwetika heli yonamu mwetungu maje. Ati ya mtu wale kweka wadoki. Mwere mwere kama mwere watura mwera. Wapote ma wa UDA. Wanoe Katoo ole metito. Wapi kule ya Katoo ole metito kule ya Katoo ole metito. Harambe. Watu wa Kisarian Katoo ole metito ndio huyo. Kwa unyenyekevu sana. Ninaomba kura zenu tarehe 9 mwezi wa 8. Mimi nasema nitakuwa mfanyikazi wenu, mambo ya soko hapa, mambo ya hii taoni yetu, tutakuja kupanga pamoja. Ombi langu ni tuweze kupata William Ruto, Mheshimiwa Gashagwa na timu yote ya Ngogoyo na Sumbuya, Women Rep na Seneta, ndio tuweze kufanya kazi pamoja. Nataka kuwatuma muwe mabalozi mwema, tuombe kura yetu kwa njia ya amani na unyenyekevu, bila kusurutisha mtu yoyote, bila kudharau mtu yoyote, kwa sababu baada ya tarehe 9 tutabaki tu kaunti yetu Kajiado, majirani wa upendo, niweze tuwafanyia kazi watu wetu wa Kajiado. Arambe! Arambe! Wapi nione kura za Katoo limefika, limefika, limefika. Mungu awabariki sana. Tuko na mama kaunti wetu wa chama cha UDA. Mama Lea anatosha, atoshi. Anatosha, atoshi. Watu kura mama Lea, kura mama Lea. Wacha aseme jambo. Asanteni sana watu wa Kisarian. Harambe. Harambe. Yangu kwanza ni kuwashukuru sana kwa sababu ya kujitokeza kwa wingi kuja kupokea timu yetu ya Kenya Kwanza, maana tuko katika kipindi cha lala salama. Mimi naitwa Lea Sopiato Sankaire. Mimi ni mmoja asante wenu. Hii ni taoni yetu. Ninaomba tarehe 9 mwezi wa 8 mcheze
kama nyinyi. Asanteni sana Mungu wa haya. Tuko na seneta wetu wa UDA mheshimiwa Oleseki. Wapi duru ya seneta Oleseki? Asante sana, asante sana. Asante sana watu wa Kiserian. Arampe! UDA! Asanteni sana. Kwa sababu ya haraka, tunataka kusema asanteni sana watu wa Kiserian. Mumejitokeza kwa wingi kuja kupokea mheshimiwa Igale, mheshimiwa ambaye atatunda serikali yetu ya UDA tarehe 9 mwezi wa 8. Tunasema asanteni sana, najua kwamba tumetembea kila kijiji hapa Kiserian tukiomba kura zenu, na tarehe 9 mtaenda kutupokea na kutuchagua. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Haya. Tuko na Deputy Governor wa Olekato, ametoka hapa Kajiado North, anaishi wa Jute. Na nimu wangu, nimu wangawa. Uwe ni wamele kwa la hafi, sinu tayo hila liya. Anasema tu jambo. Arambe! Morega! Mimi Judy Pere na niyo deputy wa Kato Ole Metito. Na dramo hoa ya ato nilikane Kato Ole Metito. Kato ni atuwe ketewega. Sabatia Kato! Asanteni, mbarikiwe. Haya. Mungataka kusikiza wageni. Mungataka kusikiza wageni. Niko na Senator Isaac Mwaura, Mungu wa Roiro. Harambe! Harambe! Ruto, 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 Ruto. Ah! Nyinyi ni watu wa maajabu kabisa. Sisi ni watu wa UDA. Na tunafurahi kuwa na Rigathi Gachagua ambaye anakuja kuwa Deputy President wa nchi yetu ya Kenya. Nijisheni mikono ya Rigathi Gachagua. Mimi sina mengi ya kusema ila kuambia this is the winning team, na yule ambaye hako na sisi anaenda straight kwa opposition. Ama namna gani? Tusisikize maneno ya opinion poll. Tusisikize mambo ya maredio na ma-TV. Tunajua ile kura ni kura ya mwananchi wa hapa Kajiado. Ama namna gani? Ama namna gani? Nataka kuwaomba. Kuna jamaa tumekuwa na yeye kule bunge miaka 10 sasa hivi. Na sio mwingine ni Kato Ole. Kato Ole. Mtamchagua kama gavana. Yoyisemi kwa mkono kwa mkono. Thank you, thank you. Na pia mkumake Ole Sukuya na wale wengine wa chama cha you. You. Mungu awabariki. Asante. Niko na kiongozi wetu shupavu, kijana wetu ambaye hadului uoga, mheshimiwa Kimani Ichung'wa. Hey, hey. Githeria, leinywe, mumeamua mamjamua, mumeamua, rais wa tano wa Kenya ni nani? Ateo, ateo, mutikia nilele uhulu ikuwe state house, ateo, Neruto, ona uhulu na mumena, ona amu sabia, ona ako ikamu tuwa tenekeza mudhula, kemoto kange, Nema wadu na kama wadu na kama wadu na kama wadu. Ndiyo tumeambia wasishukisha tu bei ya unga, bei ya mchele, bei ya mafuta ya kupikia, mpaka ya sabuni ya kuoga, washukishe. Kweli si kweli? Lakini hata wakishukisha yote, Uhuru Kenyatta ajue project ya kuzimia ni yake peke yake. Sio letu sisi kama jamii na Wakenya. Leo kana simu. Na mtu wewe ndio mangani. Pio. Na Mungu wetu na William Ruto. Na Rigathi Gachagua. Na Kato Gavana. Na Sungu MP. Na MCA wa UDA. Oi ana ito na mtu wetu aitwa. Mama mane moyo kwa mimi na lana ni kuhoya nyamoishi. Ike hoya na mbohe. Nomo, nomo kwa Haji Ruto.
Namoko hajaka sagua. Namoko hajaka soo. Hebu nione ya William Ruto, William Ruto. Asanteni, Mungu wabariki. Tuamke mapema tarehe 9. Tuonyeshe hawa watu. Kenya ni yetu sisi wote. Sio ya familia tatu peke yake. Namoko na sigua. Inyonongo siya yetu matakoli. Onea Ruto siya yetu. Neto samoni ya morikena. Mwana ni ya mwana vime. Asante. Tuko na kijana wetu shupabu. Mheshimiwa wa starehe Charles Sagua Kanyi. Aya, kiseria na mjambo. Tusalimiane kwa ya Bwana Yesu asifiwe. Ni Azimio ama ni Hasla? Ni Hasla ama ni babu na nyanya? Mimi nataka ni washukuru sana kwa kutupea support. Na mimi najua mtachagua William Samoei Ruto. Ile kitu nataka kuambia watu wa Kiserian. Sisi tunajua 1963 hayati Jaramogi aliachia baba ya Uhuru kiti. Na yeye Uhuru sasa anapanga kwa sababu babake aliachiwa na baba ya Raila na yeye aachie Raila. Nyinyi mtaitikia nchi yetu ikuwe ya familia mbili? Nimeona teke na temodoya tigiro za dunia tigaila ile. Nyonyi ina moko matiji wetekea. Asanteni sana. Nimekwenda kuinia nini? Nimekwenda kuinia nini? Dunia nizambishe ama uniweke niishi peke yangu, kwani ninapomwamini kila binadamu mwisho. Asanteni sana. Haya, niko na kiongozi wa kitaifa shupavu mwanaume, Seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen. Kiserian oe! Kisalimiane Kiserian ongai! Asante sana! Nimefurahi sana kurudi hapa Kiserian. Nimefurahi zaidi kuona vile mmekuja kutualika. Tunawashukuru kwa ile support mnapatia Ruto na Kashakwa na Kenya Kwanza. Na tunawaomba kwa heshima, kwa unyenyekevu, ya kwamba uchaguzi ujao ni kuchagua kati ya kitendawili na maisha yako ya mwananchi wa kawaida. Tunataka kama Kenya Kwanza kujenga maisha ya mwananchi wa kawaida kutoka chini kwenda juu. Tuhakikishe kwamba karama ya maisha imekuja chini. Tuhakikishe ya kwamba watoto wetu, vijana wetu wanaweza pata kazi. Tuhakikishe ya kwamba kila mmoja anapata huduma ya afya. Tunataka kuhakikisha ya kwamba ukulima umekuja juu na biashara rejareja imeheshimiwa, na ya kwamba rule of law itahakikisha biashara zote ni sawa, kwa sababu kazi ni kazi. Na kwa sababu hiyo, sisi ndio wale tuko na agenda. Marafiki zetu upande ule wengine hawana agenda, wanasema tu kitandawili, wanasema mambo tu ya tibim, wanasema tialala, wanasema ria, sijui atinyani ilipanda juu ikashuka chini. Ndipo unaona mzee wa kitandawili ameogopa kwenda debate na William Ruto, kwa sababu ana agenda, ana mpango, ana plan ya Kenya. Na unajua kwa debate hakuna ria na hakuna tialala. Na amesema kwamba kama lazima aende debate, lazima apatiwe kifaa yenye akiweka masikio asikie Uhuru amsaidie kwa upande ule, kwa sababu yeye hako kwa remote control. Mnataka rais anaweza ongoza ama mwenye hako na remote control? Mnataka mwenye anajua kuongoza? Mkitaka kiongozi ambaye atawajibika kwa kazi yake, tuchakue Ruto na Kashakwa. Mkitaka watu hawana plan, wenye wako under remote control, mtegemee huyo mzee wa kitandawili na shosho wetu. Tunawaambia kwa heshima, wawachane na sisi, tupige kura tarehe 9 mwezi wa 8. Walikuwa wanatetekemea system, wakasema wako na deep state, wakasema wako na serikali. Sasa hivi sasa wameshindwa na hayo yote, wanatarajia tu kuharibu IBC, waharibu ile kazi yenye IBC inafanya, ndio uchaguzi usifanywe, ndio ati Kenya ipate tena kukaa chini, kupitisha tena BBI ingine, na kutafuta handshake ingine, na serikali ya nusu mkate. Mnataka namna hiyo?
Sisi tunataka serikali ambayo mwananchi mwenyewe amechakua kulingana na sera ambayo yeye anaamini. Kizeria, mtatupigia kura? Mtatupigia sisi kura? Mimi nimekuwa majority leader. Nimekuwa deputy majority leader. Nimekuwa chairman wa devolution. Mimi naelewa sana counties ambayo inaweza kuongoza kwa mambo ya uchumi na maendeleo. Mnataka gavana ambaye ni mcha Mungu, ni mpole, ni mpenda wote na ni mchapakazi. Huyo gavana ni ndugu yetu Kato Olemetito. Wale wengine mmejaribu before, wote wawili wenye anashindana na yeye have been tried before and they have underperformed. The man was worked so diligently, both in national government as a minister and also as a member of parliament and a chairman of a committee and a whip of, in parliament, is Kato Olemetito. Tukimpigia yeye kura, yeye ndiye atatupeleka Kajiado mbele na atatuunganisha sisi wote. Hana siasa ya ukabila, ya dini, ya rangi. Huyu bwana anaweza kutusaidia sisi. Mimi naomba pia kwamba Mheshimiwa Oleseki mchakue yeye akuwe seneta wenu. Akifika huko Senate ndashika yeye mkono, tufanye kazi pamoja, tupeleke Kajiado mbele. Mchakue pia dada wetu Lea aweze kuwa pia women rep ya kaunti hii. Na Mheshimiwa Olesunguye je, ni mzee mchapakazi, ni rafiki yangu na mjua sana, anapenda nyinyi. Hakuna mjumbe kwa bunge anatembelea constituency yake mara mingi kuliko Olesunguye. Ninamwombea kura, tumchakue. Namwombea pia MCA wetu wa UDA hapa ili mchakue. Mtuchakue sisi wote, tutafanyia kazi. Tunapenda Kiserian. Mungu awabariki. We love you. Thank you very much. Asante. Tunataka kufunga mjadala. Unajua mjadala inafungwa na speaker, si ndio? Tuko na speaker wetu, kiongozi wetu, Justin Bintan Muturi, speaker of the National Assembly. Haya, haya, haya. Kiserian, oyo! Zelia, mumeamua eh? Kabisa. Na hapa na hapa kuna oda. Hapa Kiserian kuna oda. Kwa hivyo nini, ni watu mmeona mbele kabisa. Mimi nataka kuomba tu jambo moja. Huyu mheshimiwa Kato, huyu nimekuwa naye kwa bunge kwa miaka 20. Na mimi naweza kuambia bila tashwishi kwamba huyu ni kiongozi wa kuleta watu pamoja. Kiongozi mpenda watu, mpenda amani. Kiongozi wa kuunganisha watu. Kwa sababu tangu katiba mpya nje, huyu ndiye alikuwa majority whip. Akatoka hapo ndiye alikuwa mwenyekiti wa kamati ile inachunguza mambo ya defense. Unajua ulinzi wa nchi, defense na mambo ya kitaifa, nchi za kitaifa, defense and foreign relations. Kwa hivyo mimi nikizungumza juu ya Kato, mimi najua nazungumza juu ya mtu ambaye ni mwaminifu, tunamuelewa kabisa. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kajiado na watu wa Kiserian, nataka kuwarai, tafadhalini muangalie kwa macho ya mapenzi mengi Mheshimiwa Kato Olemetito na hii grupu yake yote ambayo ameiongoza. Tunataka kuona kweli huyu ni mtu ambaye anataka ile kitu anafanya kijulikane. Angalia huku, kuna mtu anasimama hapa anaonyesha chama, lakini tunajua hii iko ndani ya Azimia. Hii si hii ya kuzunia hii? Haya, hii ni ya kuzunia, si ya kuzunia? Hii ni ya kuzunia, si ya kuzunia? Ile nyingine ya kuzunia. Angalieni pale kwa Sunguya na Oleka katika toa limepita. Wameweka picha yao na picha ya kiongozi wetu William Samoei. Kwa sababu hakuna kitu ya kuficha. Hawa bwana anaficha, wengine wanaandika anaweka taar pale juu. Ni kuficha kwa sababu wanajua hiyo R ni ya mzee wa kuzimia, mzee wa kitendawili. Na tumesema wakati huu
kwa sababu mzee wa Tonawili mkihesabu kutoka 1982 wakati alijaribu kupindua serikali ya mzee Moi. Sasa imetimia, na ilikuwa mwezi wa ilikuwa na tofauti wa Julai, imetimia miaka 40. Na tunasema siku za mwili ni ngapi? Siku za mwili ni 40. Huyu naye ametimiza miaka 40. Kwa hivyo sasa wakati ya mwizi ya kwenda nyumbani umefika. Tarehe 9 mwezi wa 8 mkipigia William Samoei Ruto ambieni mzee akitanawili home and home aende Bondo apumzike. Umesumbua Wakenya kwa muda mrefu sana, sasa tunataka aende nyumbani. Nao watu wakiseria, mmeniambia mmekata kauli, mmeamua kweli? Mimi nataka kujua, unajua hiyo ndio kazi ya speaker. Nataka kuona kama kweli umeamua ati tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2022 rais wa 5 wa Kenya mmeniambia ni William Samoei Ruto. William Samoei Ruto. Asmeni ya zolendo pino sea. Asmeni ya zolendo pino sea. I am a man. Lakini tunataka polisi tukiongeza nini mishahara mkuu wa ngwana. Tukipatia nini kitu kikubwa muachane na mambo ya kitu kidogo. Ndio. Tunataka kupindua polisi wakuwe rafiki ya raia. Tunataka mwaka ujao polisi wakuwe ni wa kufunga biashara sio kuangaisha wafanya biashara. Tunataka kuanzia Januari tukipanga polisi vizuri tuanulie magari, tuweke mafuta. Wakipatana na wewe usiku umekunywa moja bili ya kutafuta usingizi, wakikuweka kwa Land Cruiser wasikupeleka police station, wakupeleka nyumbani kwa bibi yako ukapumzike. Tumekubaliana, tumekubaliana. Na mwisho awaleba itu mtukaherio nimwaikivua manje ndimwere ndimwere wagire twetirwo ni Uhuru State House agetuwela lewe tureda mungu yoyo weta kwa raira mungu itake baba toke mwela yoyo tutike mweta baba iyo nama mwete toke mwela baba lea towe ni atato gayo leole matwine usho ne mwela na baba moji kabu na baba moji yali toke mwela kemono keu tutike mweta baba maje mweshi mwanyu etaka kemoturike mbaba usho ne olimo kati olimo. No mamodi kerelie. Uyu maje asimbeleke nyinyi kwa pinzani. Adwa nyoba ito mamotika ya tekele. Maje amo helie amo tuare kwa upinzani kwa Azimio. Neke ito ikare na timu ile ya wadhana. Ile kuhota na ya William Samoei Ruto. Nariyo ya katoo ole meti. Harambe. Neke nyene kule siya William Ruto. Ananiele. Adwa nyoba itole. Ine mwendo waka itikuwe alia. Ona nijia kemuhu ya kura. Denyi hetie. Nemoko nyadeka. Dweke dukata hanyu. Dweke kata ya moko ya William Ruto. Ona nijia na wera. Yago higa na mara ugarika juwa kasegu wa heo wera. Asante ni sana. Mungu wa bariki. Thank you very much. Yama. I'm going to go to the hospital.
kamati ya sato kabina kura zote na pea hasu watuma pikono minataska kenyesi tumechoka vijana boze tumechoka kwa mama wote wamechoka mani kutangwa nisipangwa.